Miaka 10 amejitoa uhai siku kadhaa baada ya kuchimba kaburi lake katika eneo la Kibingoti ndiye kaunti ya Kirinyaga. Kulingana na nyanyake Rose Nyambura, mtoto huyo wa gredi ya 4 shule ya msingi ya Kibiringwa alijitoa uhai kwa kujinyonga nyumbani kwao. Awali alikuwa amechimba shimo ambalo nyanyake anaamini lilikuwa kaburi lake, na alipoulizwa ni la nini, alisema ni la kupanda mandizi na akatakiwa kulizika kwani lilikuwa karibu sana na kikingi cha nyaya za stima. Hata hivyo alitaka aoneshwe mahali pengine na kuchimba shimo hilo. Kufikia sasa haijulikani ni kwa nini alijitoa uhai. Shiba sana akashiba, akaniambia, nikamuuliza unashiba hiyo shimo ya nini? Akaniambia hiyo shimo mimi nasiba ya kupada madizi. Nikamwambia hawezi kupanda madizi hapo kwa sababu hako na stima. Sika hiyo simu nikuonyeze pale unashika. Ni kenye najua mtoto wa miaka 10 hawezi fikiria kujinyonga. Hiyo ndio roho baya ilimuingia, na ninasema ishitu katika jina la Yesu. Alishita hiyo siku, alishita akichibua shimo, hata akaniita anti, nikaona venye hiyo shimo venye niko chini venye nimeshiba. Kujawahi kufanyika kitu kama hiki area hii, japokuwa tu ni bahati mbaya iliingia. Tunasikia shimo, nilisikia alichimbua na nikakuja hapo na nikashuhudia na nikaona ambayo ilikuwa imeingia huyo mtoto. Lakini tukawa ya Mungu ni mengi.